Can you do that? Give a cup of cold water? Je, waweza kufanya hivyo? Unaweza kumpa mtu akiwa na kiu maji anywe kweli? So Jesus is saying, Yesu anasema, it's not hard to please me. Ya kwamba sio vigumu kunipendezeni. You just want to please him. Ni lazima tu unataka tu kumpendeze. You just want to do the things he wants you to do. Wacha tu ukafanye vitu ambavyo yeye anataka uzifanye. He is very happy. Yeye ana furaha. In Chinese we have this saying. Katika Kichina tuna msemo huu. You can see his teeth and cannot see his eyes. Waweza kuona meno yake na uwezi ukaona macho yake. What it means is, wow, he's so happy. He smiles, you know, he smiles so big, you can see the teeth, but not see the eyes. Kile anasema ni kwamba mtu kama ako na furaha, atafunga macho, lakini kile utaona ni nini meno akifanya nini akicheka. Si mtu kama anacheka kicheko cha kwikwi kwikwi lazima macho ifunge jamani. So anytime you come to him, kwa hivyo kila wakati unapokuja kwa Yesu, and you say, I'm weak, I've sinned, alafu useme kwamba mimi ni mdhaifu, nimetenda dhambi, the whole heaven will rejoice. Ah, mbingu yote inafurahia. It's not just for people who just believe in Jesus. Sio tu kwa wale watu ambao wamemwamini Kristo Yesu. It's for all Christians. Ni wa Kristo wote. When you say I've sinned against you, unaposema nimetenda dhambi kinyume na wewe, I'm truly sorry. Kwa kweli mimi naomba msamaha. Please forgive me. Naomba unisamehe. The whole heaven will rejoice. Mbingu yote inafurahia na kushangilia. And even when we want to love God, na sasa upendo wa Mungu, even when we give a cup of cold water, hata wakati unapopeana kikombe cha maji, God is very happy. Yesu anafurahia, Mungu anafurahia. Or when we do anything for God, tunapofanya chochote kwa Mungu, or worship God, kumwabudu, he lives in the praise of his people. Anaishi katika furaha ya watu wake. And he's very happy to live in our praise. Na sasa yeye ako na furaha kuishi ndani ya sifa zetu. Now have you noticed that the Bible has told us that it's easy to please God? Je, umeshawahi kugundua kwamba Biblia inatufundisha kwamba ni rahisi sana sisi kumpendeza Mungu? Now, but in Isaiah chapter 1, people say, well, there is very harsh. Katika Isaiah 1, watu wanasema kwamba, hey, huyu Mungu kweli ni mkali. You can write this down, Isaiah chapter 1, and read it at home. Waweza kuandika kitabu hiki cha Isaiah sura ni ya kwanza, utajisomea kule nyumbani. It's really very harsh. Ya kwamba kwa kweli ni ya uchungu. There it says that when you pray, I cover my eyes. Sema kwamba unapoomba nafunika macho yangu. And I don't like your holy meetings. Na mimi sipendi mikutano zako za utakatifu. Because the Israelites were not repentant and they were not loving God. Manake wa Israeli walikuwa watu ambao hawana toba na hawakuwa wanampenda Mungu. But in Isaiah 1 chapter 8, verse 18. Na sasa katika Isaiah sura ya kwanza mstari wa 18. You all know this verse. Unajua mstari huu wote. Though your sin will be like crimson. Hata kama dhambi zenu zimekuwa nyekundu kama nini, it will be white as snow. Zitasafisha zikuwe nyeupe kama theluji. So Jesus is saying, God is saying, even though we have a lot of sin, kwa hivyo Mungu anasema hata kama uko na dhambi nyingi, it's not hard to please him when we say, Lord, I have sinned against you. Sio rahisi kutompendeza Mungu, bora tu useme kwamba Mungu mimi ni mtenda dhambi. I only want to please you. Ya kwamba nataka tu hello. Mimi kukupendeza. Hello. Okay. Now is it okay? Hello. So anytime we say we are sorry for my sins, kila wakati unaposema samahani kwa dhambi zangu, and I want to love you, na ninataka nikupende. Now some people say when I pray I don't feel God's response. Watu wengi husema kwamba ninapoomba sisikika na kwamba Mungu ananijibu. Because many people pray just with the mouth and with the mind. Manake watu wengi wanaomba tu kwa mdomo na kwa akili zao. Their prayer is like a maombi yao ni kama haya, an email to God. Yaani maombi yao ni kama kutuma barua pepe kwa Mungu. God, please give me money. I want to get married. Mungu nipe fedha, nataka kuoleka. I want children. Nataka watoto. I want more people in my church. Nataka kanisa langu lifurike. He's always saying, I want this, I want that. Yaani kila ombi lako ni kwamba ninataka. And the Bible said the main thing is to love the Lord our God with all our heart, all our mind, all our soul. Lakini maandiko yanasema kwamba jambo kubwa ni wewe kumpenda Mungu kwa roho yako yote, kwa nafsi yako yote, kwa akili zako zote. And to worship in spirit and in truth. Na ukamwabudu katika roho na kweli. When you say to the Lord, unapomwambia Mungu, I love you.
Ninakupenda. I need you. Ninakuhitaji. I want you. Ninakutaka. You know, like a child coming to the mother. Ni kama vile mtoto anapokuja kwa mamake. If the child is always saying, "Oh, give me some money." Na sasa kila siku mtoto anasema tu mama nipe hela. I want new toys. Nataka zile vitu za kuchezea mpya. I want new clothes. Nataka mavazi mapya kwa ada ya Christmas. Now Christmas inafika. His relationship with the mother is getting something only. Sasa uhusiano wa mtoto na mama ni kupokea vitu tu. But if he's like a baby, you know, that who is weaned of drinking milk and just lie in the chest of the mother and relax. Lakini kama angekuwa ni mtoto ambaye tayari sasa ameondolewa kwenye matiti ya mama yake, amemlalia kwa kifua kwa upole na upendo. And like his mother, anampenda mama yake. And we come to God, tunapomwendea Mungu, God, I love you. Unamwambia Mungu nakupenda. I love you. Nakupenda. I treasure you. Ninakuthamini. You are my life. Wewe ndo uzima wangu. You are my everything. Wewe ndo kila kitu changu. I need you. Ninakuhitaji. I want you. Ninakutaka. If we pray in personal ways like that, tunapoomba katika njia ya kibinafsi sampli hiyo, God is excited. Mungu anafurahishwa. Hallelujah. He's very happy. Mungu ako na furaha. God will jump from his throne. Mungu ataruka kwa furaha. The whole heaven rejoices. Mbingu yote itafurahia. He said, I like this person. Mungu anasema kwa kweli nampenda huyu mwanangu. I'll bless him. Nitambariki. I'll take away his burdens. Nitamuondolea mizigo. He can enjoy me. Yeye akasherekea. I'll bless everything he does. Nitabariki kila kitu anachokifanya. Now do you now believe that it's easy to please God? Je, sasa umegundua kwamba ni rahisi kumpendeza Mungu? Now when you work and outside, it's hard to please the boss sometimes, right? Wakati mwingine kule unapofanya kazi ni rahisi kumpendeza yule tajiri wako, sivyo? And sometimes it's hard to please your wife or husband, right? Lakini wakati mwingine ni vigumu kumpendeza mkeo ama mmeo. And for pastors, sometimes it's hard to please your members. Na sasa mchungaji pia ni vigumu kuwapendeza washirikao. Because you've done something good. Come again? When you do something good, manake unapofanya kitu chote kizuri, they won't look at those things. Hawataangalia kwa hizo vitu vizuri, they will look at something else. Wataangalia kwa vile vitu vibaya umewatendea. You haven't done some other things so well. Yaani kwa mfano hujafanya vitu zingine vizuri, hivyo ndivyo utavitazama vyema hawavitazami. So when we try to please people, unapojaribu kuwapendeza watu, sometimes you find it very hard. Wakati mwingine unapata ni ngumu zaidi. That's why sometimes people work in a company. Ndio sababu wakati mwingine watu wanaofanya kazi katika kampuni. Give the water later, please. Utapeana maji baadaye mama, naomba tafadhali. Utapeana maji baadaye. Okay. Now, when they work in a company, when they do something good, they want the boss to see them. Aha, mtu anayefanya kazi kwenye kampuni, akifanya kazi nzuri, anatarajia kwamba mkubwa wake amuone. But the boss did not see them when they do something good. Lakini tajiri naye wakati mwingine hamuoni wakati amefanya kitu kizuri. But when they do something bad, the boss sees them. Mambo haya si ni ukweli ya kwamba tajiri wako haoni mambo mazuri unayofanya, lakini lile baya ambalo unalifanya hata kama ni moja, hilo atakalolipandia. Also sometimes when we want to please our parents, na wakati mwingine watoto wanapojaribu kumwapendeza wazazi wao, you did something good, he did not see you. Na sasa wakati mtoto wangu amefanya kitu kizuri mimi sioni. But when you did something bad, he saw you. Lakini anapofanya kitu kibaya ndicho ambacho nakiona zaidi. So you find it hard to please people. Sasa unapata imekuwa ni ngumu kuwafurahisha watu. That's why we live under the law. Ndio sababu tunaishi chini ya sheria. We try to do better to show people. Tunajaribu kung'ang'ana kufanya vyema tuwaonyeshe watu. But with God it's not like that. Lakini kwa Mungu hai sio hivyo. Even now, hata sahi, when you say, unaposema, God, I like you. Mungu nakupenda. I like how loving you are. Napenda jinsi ulivyo upendo mkuu. I hope when you hear me describe the love of God, ninatumai unaposikia nikieleza kuhusu upendo wa Mungu, you will say God is so wonderful. Utasema kweli kweli Mungu wewe ni wa ajabu. Now how have I come to be able to describe God's love in such graphic way? Sasa mimi nimefikia wapi ndo nikakuwa katika viwango vya kumweleza upendo wa Mungu katika njia hii? Because I really appreciate God. Manake mimi nimemshukuru Mungu. The more I appreciate God, ninavyoendelea kumshukuru Mungu, the more he speaks to me. Ndivyo anavyoendelea kuninenea. Hallelujah. And let me know how he loves me. Na wacha nijue jinsi anavyonipenda. And open my eyes to verses. Na sasa nikafungua macho yangu kwa mistari. When I read the Bible verse, you know, give a cup of cold water,
I've read it many times before. Unajua huo mstari ambao unasema kwamba ninapopeana kikombe cha maji, huo mstari nimeusoma mara nyingi lakini wakati huu. But I never saw it in the past that Jesus would say it's easy to please me. Na hizo mistari hapo awali nikizisoma sikuwa naamini kwamba kwa kweli inaweza kuwa rahisi kumpendeza Mungu. Until I have a close intimate relationship with God. Mpaka wakati nimekuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. And suddenly God opens my eyes. Na wakati huo Mungu akanifungua macho yangu. It's easy to please me. Ni virahisi kumpendeza. You don't have to live under the law. Sio lazima uishi chini ya sheria. You can live in freedom. Waweza kuishi katika uhuru. Hallelujah. Unaishi katika upendo. Na upendo. Ha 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 ha, sing with me. Ha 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 ha. He's so full of love. Ya kwamba yeye amejawa na upendo. He serves with humility. Yeye anatuhudumia kwa unyenyekevu. He accepts us. Yeye anatuepusha. And he's happy to see us do anything for him. Na yeye ako na furaha tunapofanya vitu kumuhusu. When you have the heart to please God. Kama uko na moyo wa kumpendeza Mungu. It's easier than anything else. Ni rahisi kushinda kitu kingine kile chochote. If you have to work on the field, kama basi unafanya kazi kwenye konde, kwenye shamba, is it easy? Je, ni rahisi kulima? No. It's not easy. Sio rahisi. But to please God. Lakini kumpendeza Mungu. It's just, you know, want to bless people. Ni vile yani kubariki tu watu. Care about people. Kuwajali watu. And love God. Kupenda Mungu. God is very happy. Mungu atakuwa na furaha. So I hope you see that in God we live in love and joy and freedom. Aha, unaona kwamba katika Mungu naishi katika upendo, amani na uhuru. And then when you read the Bible, you can read with a new light. Na sasa unaposoma Biblia, unasoma ukiwa na ufunuo mpya. When you read those verses which says that God is like a flat fire. Unajua unaposoma zile mistari kwa mfano zinasema kwamba Mungu ni kama moto. It's warning people against sinning. Yaani hiyo ni kuwatarisha watu kwamba Mungu hapendi dhambi. When you say I love God, unaposema nampenda Mungu. I love God so much I don't want to make him angry. Ninampenda Mungu na sitaki kumfanya akasirike. Have you heard of Catherine Kuhlman? Catherine Kuhlman. Mshawahi sikia kuhusu mwanamke anayeitwa Catherine Kuhlman? She has a lot of miracles in her meetings. Yaani kwenye mikutano zake alikuwa na miujiza mingi mno. But the greatest characteristic of her ministry, lakini ile tabia ambayo inaeleza zaidi huduma wake, compared to many evangelists, unapofananisha na wainjilisti wengine, that's something I like very much. Ni kitu ambacho nakipenda zaidi, is her how she appreciate God's nature, God's love. Ni vile anavyo shukuru kuhusu uasili na upendo wa Mungu. And she said to the people, anawaambia watu, don't make my Holy Spirit grieve or sad. Basi usije ukamfanya roho wangu akakasirika. As if the Holy Spirit is hers. Manake Roho Mtakatifu ni kama ni wake. Because she has such a close relationship with God. Manake yeye ametengeneza uhusiano wa karibu na Mungu. She sees all the people hurting the Holy Spirit. Anaona watu wengi wanapotaka kumkasirisha Roho Mtakatifu. She feels very sad about that. Anasikia amekasirishwa kulihusu hilo. And she said, don't grieve my Holy Spirit. Anasema kwamba usimchukize roho wangu. It's my Holy Spirit. Yani amemchukua Roho Mtakatifu kama ukuwa kama wake wa binafsi. He's so full of love. Yani amejawa na upendo. Please make him happy. Tafadhali ukamfanye Roho Mtakatifu awe na furaha. I like her life. Ninapenda maisha yake. And I hope you too. Na pia natumai pia nanyi pia. Oh, it's my God.
Oh, ni Mungu wangu. My Jesus. Ni Yesu wangu. My Jesus, my Savior. Have you heard of this song? Yes. Meskia wo wimbo kweli? Yeah. Ah. My Jesus, Yesu wangu. He loves us so much. Jamani simcheke hata kununa nayo. My Jesus, my Savior. Jesus, you're so wonderful. Yes, we are ajabu. You're so wonderful. Yes, we are ajabu. There is no one like you. Hakuna mwingine kama wewe. I hope you're touched by God's love. Ninatumai kwamba umeguzwa na upendo wa Mungu. And you say God is so relaxing. Na useme kwamba Mungu yeye ametulia tu. Why do I have to live under pressure? Mbona sasa mimi nami niishi katika chini ya kufinyika? Why do I have to give people pressure? Mbona basi nami nikapate kuwapa watu kuwafinyilia? Now Isaiah chapter 49 verse 15. Isaiah 49 mstari wa 15. Isaiah 49 mstari wa 15 hadi 16. Can a mother forget a baby at her breast and have no compassion on the child she has born? Though she may forget, I will not forget you. Je, mama anaweza kusahau kumnyonyesha mtoto? Hata kama mama anaweza kusahau kumnyonyesha mtoto, basi mimi kama Mungu sitaweza kuwasahau. Has, how many mothers are here? Je, ni wamama wangapi wako hapa? How many mothers? Kwa ishara ya mkono kama wewe ni mama. Have you forgotten your baby somewhere? Je, kuna mahali ambapo kwa mfano umeenda katika duka kununua vitu ukasahau mtoto kwa duka? When you went shopping? Ya kwamba umeenda kwenye duka kuemea kununua? Or when you take a bus? Ama kwa mfano ulikuwa umepanda gari? And then you forgot, oh, did I leave my baby? Wakati unaposhuka kwenye gari unasahau mtoto, unaenda nyumbani. In the bus? Inawezekana usahau mtoto kwenye basi kweli? Now, we will not forget our baby. Ya kwamba hatuwezi tukasahau watoto wetu. Jesus is remembering you now. Yesu anakukumbuka wewe hadi saa hii. He remembers much more than we remember him. Anatukumbuka kuliko vile nasi tunavyomkumbuka. Most people remember Jesus just a few times a day. Aha, watu wengi wanakumbuka Yesu majira machache sana kwenye siku. But Jesus remembers us all day long, forever and ever. Lakini Yesu anatukumbuka siku yote mpaka umilele. And he remembers with love. Na anatukumbuka kwa upendo. It is hard now, even when he sees the sins of people. Na hata anapoona dhambi za watu, he always remembers with love. Yeye anatukumbuka kwa upendo. He doesn't remember like this. He doesn't remember us like this. Yeye huanga atukumbuki namna hii. You sin all the time. Anakuambia wewe unatenda dhambi kila siku. Wewe si mzuri bwana. I don't like you. Mimi sikupendi. Get out of my sight. Hebu niondokee. He doesn't remember like that. Yesu hatukumbukangi hivyo. We are the apples of his eyes. Ya kwamba sisi ndio mboni macho yake. Now the Bible uses this strong language. Biblia inatumiaga hizi lugha za nguvu. You are the apples of my eyes. Ya kwamba wewe ndio mboni wa jicho langu. You are the apples of my eyes. I love you. Nakupenda milele. I love you. I love you. I remember you. Oh, oh, oh. Let me tell you, when you like God, when you like God, your life is full of peace and joy and love. Jesus, Jesus, Jesus in the morning, Jesus at the noontime, Jesus, Jesus. Jesus, when the sun goes down, ooh, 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 ooh. See,
Jesus is always remembering us. Ya kwamba Yesu anatukumbuka kila wakati. He's always happy with us. Ya kwamba kuna furaha na sisi. Now one more Bible verse 7:9-17, which I like very much. Aya mstari mwingine ni kitabu cha Zefania 3:17. The second part of it. Sehemu yake ya pili. He will take great delight in you. Aha, atakuwa na sehemu kubwa katika maisha yako na yeye atafurahia kwa ajili yako na atakufurahia kwa uimbaji. Now this verse is very important. Mstari huu ni wa muhimu. So remember it. Ukumbuke Zefania 3:17, ukumbuke. You remember John 3:16, right? Unakumbuka Yohana 3:16. This is Zephaniah 3:17, not 16. Na sasa hapa ni Zephaniah 3:17. There it says that God takes great delight in us. Ya kwamba Mungu anakuwa na furaha kubwa ndani yetu. And he covers you with his love. Na sasa anakufunika na upendo wake. Like a mother covers the baby with her love. Uh-huh. Kama vile basi mama huwa anamtuliza mtoto kwa upendo. And he rejoices over you with singing. Na sasa Mungu anafurahia wakati unapoimba. He sing over you. He sing over you. Rejoice over you. He'll sing over us and rejoice over us all the time. Yani yeye anafurahia ndani mwetu tunapoimba, tunapofanya vitu vizuri. Anafurahia ndani mwetu mpaka anacheka. One time I went to a hospital. Siku moja nilienda kule hospitalini, a children hospital. Hospitali ya watoto. And I saw a mother carrying a baby who was sleeping. Na nikaona mama aliyebeba mtoto aliyekuwa amelala. And the mother looked at the baby from the head to the toe and from the toe to the head. Na mama alikuwa anamtazama yule mtoto kutoka kwenye utosi hadi kwenye kichwa. The baby was asleep. Na mtoto alikuwa amelala. But when the mother looked at the baby, lakini mama alipomwangalia mtoto, she was smiling all the time. Yani alikuwa anatabasamu kile wakati. That's how God looks at us. You will be the jinsi Mungu anavyotutazama. I was greatly touched. Mimi kweli niliguzwa zaidi. You know, God let me see things like that in my life. Ya kwamba Mungu ameniruhusu nione vitu kama hivyo maishani mwangu. So can use it for teaching. Ili kwamba nikapate kuvitumia kwa mafundisho. God is looking over you. Mungu anakutazama. With love. Na upendo. And a smile. Na anakutabasamia. And rejoice over us with singing. Alafu anafurahia unapofanya nini, unapoimba. Jamani muimbaji amesema jamani Mungu anacheka. Let me tell you, my wife looks at me all the time. Waseni nimwambie bibi yangu, bibi yake yeye huwa anamwangalia kila wakati. I'll show you my pictures, her pictures later, you know. Nitaonyesha zile picha za atawaonyesha zile picha za bibi yake. Mimi sina. It's in my cell phone, but it's not my taking video. Zingine, yani mimi sina picha za bibi yangu, lakini yeye popote penye anaenda anazo. It's in my calendar, but it's in the bag. Zingine ziko pale kwenye mkoba pale, zingine ziko kwenye kibeti chake. It's in my wallet. Yani kila mahali penye app ni picha za mke wake bana. Sometimes when we go to sleep, wakati mwingine anapoenda kulala, I close my eyes. Yeye amefunga macho yake. And I open my eyes again. Anapofungua macho yake, she was looking at me. Anapata mkewe amemmogolea tu macho. She did not close her eyes right away. Yaani yeye afungaki macho. She would look at me for a long time. Atamtazama kwa kipindi kirefu. I thank God. Ninashukuru Mungu. That I have a wife that loves me so much. Ya kwamba niko hapo na mke ambaye anapenda zaidi. And I love her very much. Ata anampenda zaidi. Because other than God, maanake kama na Mungu, for all the people on earth, kwa watu wote ambao wako duniani, she is the most important in my life. Yani mke wake ndicho kitu cha muhimu katika maisha yake. And so is your husband or wife. Na hata hivyo mkeo ama mmeo. And so we want to love them. Ni lazima tupendane. And God loves us more than my wife loves me. Lakini Mungu naye anatupenda zaidi kuliko vile unavyopenda mkeo ama mmeo. And God can bless me more than my wife can bless me. Na Mungu anaweza kunibariki zaidi kushinda vile mke wangu yuwaweza kunibariki. Now so I hope that when you hear this message this morning, natumaini kwamba unaposikia ujumbe huu asubuhi hii, every day when you walk, kila siku unapotembea, you walk with
Lightness. God loves me. Mungu anipenda. I'm loved by God. Nimependwa na Mungu. Whenever I love God, na kila ninapompenda Mungu, God is very happy. Mungu ana furaha. God will bless me. Mungu atanibariki. When I give people a cup of cold water, ninapopea watu kikombe cha maji, He is very happy. Yeye ana furaha. And He will bless me. Atanibariki. And He will give me strength. Atanipa nguvu. So I don't have to live under pressure. Kwa hivyo mimi sitaki niishi chini ya msukumo ya kufinyiliwa. We don't have to live under the law. Hatutaki tuishi chini ya sheria. Although we obey the law, ingawa tunatii sheria, but we obey the law with freedom and joy. Lakini tunatii sheria katika furaha na uhuru. This is how I encourage people to obey God. Hivi ndivyo ninapowahimiza watu kumtii Mungu. For instance, I encourage people to pray. Unahimiza watu kuomba. I will say God knows our needs before we pray. Niwaambie watu basi Mungu anajua mahitaji yetu hata kabla tuombe. And God wants to give us a lot of blessings. Na Mungu anataka kutupa baraka nyingi. So when you pray, He's very happy. Unapoomba Mungu ana furaha. You can see His teeth but not His eyes because He's smiling. Utaona tu meno yake ingawa hautaona macho yake manake amefurahia. And He's happy to bless you. Na ana furaha kukubariki. And why should we read the Bible? Na unaposoma Biblia. Because the Bible tells us a lot about His grace. Manake maandiko yanatueleza zaidi kuhusu neema yake. So when you read the Bible, you can get all these blessings. Unaposoma Biblia unaweza kupata baraka hizi zote. But when people are full of the law, full of the law from childhood, lakini watu wakiwa wamejazwa na sheria kutoka kwenye utoto wao. When they read the Bible, wanaposoma Biblia, they just see the punishment of God. Wanaona tu kule kuadhibiwa kwa Mungu. The punishment is only for people who don't repent. Aha, kule kuadhibiwa ni kwa watu ambao hawatubu. When people repent and come to God, watu wanapotubu na kuja kwa Mungu, there's full of blessings in the Bible. Kuna baraka nyingi kwenye Biblia. And then I encourage people to serve God. Na sasa mimi ninawahimiza watu kumtumikia Mungu. And I will say, na nitasema, you know when you give a cup of cold water, God is very happy. Hata unapopeana kikombe cha maji Mungu ana furaha. And when you want to serve God more and more, na ukitaka kumtumikia Mungu zaidi na zaidi, He knows it. Anajua. He is very happy with you. Ana furaha. He will open a way for you. Atakufungulia njia. He will draw people to you. Atawaleta watu kwako. He will give you the anointing of Holy Spirit. Atakupa upako wa Roho Mtakatifu. He will bless you. Atakubariki. So when we serve God is a way to receive blessings too. Tunapomtumikia Mungu ndio njia moja ya kupata baraka za Mungu. So I hope we all change the way we talk and teach. Aha, ninaamini kwamba tutabadilika katika kufundisha kwetu na maongezi yetu. Now including how we talk to our spouse or children. Na hata vile tunavyozungumzia unapozungumzia yule wa mkeo ama mmeo. Very often people say to the child, wakati mwingi watu wanawazungumzia watoto, you don't listen to me, you are no good. Kama hauna nisikiliza basi wewe ni mbaya. I'm going to spank you. Na mimi basi nitakuadhibu. It's all the law. Hiyo yote ni sheria. And people think only with the law my child will listen to me. Na sasa watu wanafikiria kwamba ninapotumia sheria watoto watamtii. Let me ask you, have people treated you with the law a lot in the past? Je, nikuulize, watu wewe wamekutendea wakitumia sheria kule nyuma? Does it motivate you to change? Na je hiyo inakuchochea ukabadilike kweli? Now after you became a Christian, ulipofanyika Mkristo, have you met a Christian in a church that cares about you? Ushawahi kukutana na Mkristo kanisani ambaye anakujali zaidi? And say to you, anayekuambia, you are precious in the sight of God. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. God loves you. Mungu anakupenda. And I care about you. Na mimi nakujali. You are important. Wewe ni wa muhimu. Now have you met someone like that? Ushawahi pata mtu kama huyo katika huduma? When you meet someone like that, unapokutana na mtu kama huyo, you'll be changed by them more. Utabadilishwa zaidi. So when you go home today, ili unapoenda nyumbani leo, say to your husband or wife or children, ukamwambie mkeo, mmeo ama watoto wao, you are very important to me. Ah, wewe ni mtu wa muhimu kwangu. I thank you for many things you've done. Ninakushukuru kwa vitu vingi ulivyonitendea. You are important to me. Wewe ni wa muhimu kwangu. I enjoy being with you. Mimi nafurahia kuwa na wewe. Now this is grace, words of grace. Haya ni maneno ya neema. Now we still need to use the word of law, the law. Ndio tuna inatupasa tutumie maneno ya sheria. But when we use the word of law, we use grace together.
Lakini tunapotumia maneno ya sheria tunatumia pamoja na neema. I say just tell them to say. Aya mambo haya basi ukarudie nyuma yangu. Say it with him. Say it with him that when we give people the word of the law, also use grace, word of the grace together. Okay. Ya kusema hivi, unapotumia maneno ya sheria, tumia pamoja na maneno ya neema. Unapotumia maneno ya sheria, tumia pamoja na so you can say to your child, kwamba unaweza mwambia mtoto wako, or your family member, ama mwoyote kwenye familia, you are an important person. Unamwambia kwamba wewe ni mtu wa muhimu. You can become a great person. Unaweza kufanyika kuwa mtu mkuu. You can do great things for God. Unaweza kufanya vitu vikuu kwa Mungu. You can become great. Unaweza kuwa mkubwa mno. And I see you have a lot of potentials. Ninakuona wewe bana huko na nafasi nzuri ya kufanyika mtu mkubwa. Do you want to be great? Je, ungelipenda kuwa mtu mkubwa? If you want to be great, kama ungelipenda kuwa mtu mkubwa, what can you do? Waweza kufanya nini? So that's using questions to guide them to think. Yaani hapo unatumia maswali kusaidia mtu kufikiria zaidi. Instead of saying you have to do this, badala ya kusema kwamba ni lazima utende hili, you have to do that, ni lazima utende lile, but with respect the intelligence, lakini ni lazima ukaheshimu ule ufahamu. Respect the importance. Kuheshimu ni kwa muhimu. Very often many people look at a husband or wife or children and say they are foolish people. Watu wengi mume ama mke anapoangalia mke anasema huyu mtu naye ni mjinga zaidi. They have no use. And I see watu ambao wana matumizi. Why did you marry them in the first place? Basi kama wewe mke unaweza mwambia mmeo ama mume unaweza mwambia mkeo kama wewe ni mjinga, mbona ukamuoa? You have noticed something good about them. Uligundua kitu kizuri kumuhusu. But very often we use the word of the law on them only. Lakini sasa tatizo ni kwamba tunatumia maneno ya sheria kuliko maneno ya neema. You did not do what I want you to do. Haukufanya kile ambacho nilitaka ufanye. I'm frustrated with you. Mimi sasa nimekasirishwa na wewe. We say these negative words. Tunaongea maneno kinyume kila wakati. But we can start to think about the goodness. Lakini tunaweza kuanza kufikiria kuhusu uzuri. And tell them you are so wonderful. Ehe. Sasa hauangalie kile kibaya ambacho amekutendea. Yes. Unaanza kuangalia yale mazuri na mwambie kwamba kwa kweli wewe ni waja. You have many good things. Uko na vitu vingi vyema. And I believe your life will go higher and higher. Ninaamini kwamba maisha yako yataenda juu na juu zaidi. And then if you want to be greater and greater, na sasa kama unataka kuwa mtu mkubwa zaidi, how can we reach that? Waweza kufikia vipi? What can we do? Tunaweza kufanya nini? So, also when we preach, kwa hivyo hata tunapohubiri, many people preach to the people as if the people were foolish and dumb and deaf. Amen. Wahubiri wengi wanapohubiri injili, wanahubiri wakiwa na hiyo picha kwenye mawazo yao kwamba wale wanaohubiriwa injili ni wajinga, ni wabaya, hata hawajui chochote. You can understand anything I say. That's why I do. Yeah, well you. Huyo mtu hata hawezi kuelewa kitu ambacho ninasema. Lazima nimpigie kelele, wewe ni mbaya, okoka. We need to learn to respect them. Ni lazima tujifundishe jinsi ya kuwaheshimu. Important people of God. Hawa watu hata kama ni wajinga, ni watu muhimu wa Mungu. God loves them so much, so much. Mungu anawapenda zaidi katika ule ujinga wao jinsi unavyofikiria. But we love them so little. Lakini sisi kwa sababu tunajifanya kwamba sisi ni werevu na wao. Say you are no good. Tunawapenda kiuchache, alafu tunasema kama hawa watu si wazuri. But if we always tell them. Lakini kama kila siku tutawaambia, God loves you. Mungu anakupenda. You can become great people. Unaweza kuwa mtu mkubwa. We have many great people coming out from this church. Tunaona watu wakubwa wanatoka kwenye hili kanisa. And you are one of them. Hata wewe ni mmoja wao. Do you want to? Je, ungelipenda kuwa hivyo? We can improve a little bit today. Tunaweza endelea zaidi. Can we do it? Tunaweza kufanya hivyo? Yes, you can. Unamwambia ndiyo, yes, unaweza. Hey, tell the person next to you. Yes, ambia you can. Ambia jirani yako kwa kweli unaweza. Now, can you see this positive attitude? Sasa unaona huku kuitikia ambako ni kwa kusawa. We'll raise people up more. Tunawainua watu wengi. Steve, nichukua kalamu andikie huyu jamaa mwambie tumefika break. Now let me tell you this teaching today I think about. Wacha niwape fundisho hili ambalo tunalilimitana. Distinction of grace and the law. Yaani kutofautisha sheria na neema. Is very very important. Ni ya muhimu muhimu zaidi. Do you see this? It's very important. Unaona hii kwa muhimu? Please remember it.
Nataka ukumbuke. And pray every day. Na sasa uombe kila siku. And ask yourself this question. Na uulize swali hili kila wakati. Am I living under the grace of God now? Je, ninaishi chini ya neema ya Mungu sasa? Or am I living under pressure? Ama ninaishi chini ya kufinyiliwa? Am I treating the people with grace? Je, nina watunza watu kwa njia neema? Or am I treating the people with the law only? Ama nina watunza tu watu chini ya sheria peke yake? So every day you ask yourself, yani kila siku najiuliza, am I treating my spouse with grace or with the law? Je, huyu mwako wangu, huyu partner wangu, ninamtunza kwa sheria ama kwa neema? Let us stand up and treat ourselves with the grace of God. Ni lazima tukawatunze kwa neema ya Mungu. Every day when I wake up, kila asubuhi ninapoamka, I declare, huwa ninatangaza, God loves me very much. Mungu ananipenda zaidi. God cares about me. Mungu ananijali. God is in front of me and behind me. Mungu ako mbele yangu na nyuma yangu. God is laying his hand upon me. Mungu ameweka mikono kwangu. God is blessing me. Mungu ananibariki. Thank you, Lord. Asante Yesu. I'm not worthy. Mimi sifai. But you keep loving me. Lakini unaendelea kunipenda. I'm so blessed. Mimi nimebarikiwa. Can you all stand up and say, declare, God is loving me. Nataka tusimame wote alafu tutangaze kwamba Mungu anatupenda. I'm important in the sight of God. Ni kwamba mimi ni muhimu mbele za Mungu. Don't stop. Usisimamishe, wacha tuziendelee kurekodi. Tusimame wote tafadhali alafu tutangaze upendo wa Mungu. Jesus is loving me. Lord, yeah, is loving me. Jesus. We are all prince and princess of the kingdom of God. But sometimes we treat ourselves like beggars. We're not beggars. We're not prisoners. We are princes. Sisi ni malikia and princesses na wafalme. We are precious in the sight of God. Sisi ni wa thamani machoni pa and also you can receive the anointing of love. Now I wait pia kupata upako wa upendo. You can stand forward here. Yule ambaye labda ungelipenda tumisiwe Mungu akuwekee mikono, unaweza kupanga line hapa.